Halidi, muuza nyama za watu, siri iliyojificha kwenye penzi, machungu na ladha ya usaliti. Huenda mlipaji alikuwa na sababu ya kufanya ile dhambi, lakini kuua mwanadamu mwenzake kwa njia ya kikatili namna ile hakukuwa na namna ya kumwondoa kwenye hatia. Naye anastahili kuhukumiwa kwa kosa la kujivika vazi la masia akiwahukumu watu. Ilikuwa ndani ya chumba chenye giza, taa yake ikiangaza vitu kadhaa kama ile inayotumiwa kwenye chumba cha upasuaji. Mwanaume mmoja aliye juu ya kitanda hajitambui. Taratibu macho yake yakafumbuka, akili kapatwa na fahamu, baada ya mwili wake uliofungwa pingu kupigwa na ubaridi mkali wa chumba ukamwingia mpaka kwenye mishipa. Kwa picha iliyoangazwa na macho yake ilimfanya kodoe na kupiga kelele, lakini ghafla alitulizwa na mtu aliye kando yake. Shh. Alikuwa amevaa mavazi ya kidokta, apron ya kuteleza na gloves nyeupe. Mavazi hayo yana matone ya damu, ni kama mtu wa bucha. Lakini ukweli hakuwa mchinja, alikuwa ni mchinjaji, lakini sio mchinjaji wa nyama za bucha. Kando yake kuna sehemu za miili ya binadamu iliyotundikwa kwenye ndoano. Mwanaume huyo alimwonyesha mateka wake kibegi kilichokuwa na vitu kadhaa, ni kama simu, kadi, kitambulisho, chakula, business card na kadhalika. Vitu hivyo alienda kuvitia motoni kwenye kipipa kilicho na petroli. Kisha akamsogelea mateka, akashusha pumzi, akavua barakoa yake iliyokuwa imemziba mdomo. Sura yake ilionyesha zaidi. Mateka akamtambua. Baada ya kuitambua sura, yule mateka kaanza kuhema, maana sura ile haikuwa ngeni kwake. Mzee Halidi, nisamehe, aliombeleza mwanaume huyo, lakini mzee Halidi hakujibu. Zaidi alishia kutabasamu. Je, mzee Halidi ni nani? Na kwa nini amteke huyu? Ipi siri ya hivyo viungo vya binadamu vinavyoonekana kwenye chumba hicho? Fuatana nami. Hii ni simulizi ya trailer na horror, kwa maana zile za kutisha na pia mapenzi na usaliti. Mwandishi ni Dastan Kawili na msimuliaji Dastan Kawili Story Killer. Fuatana nami kwenye channel yetu hii Story za Dastan. Kama subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa za kila kazi mpya ninapotoa. Tunaendelea. Kioo cha gari kilikuwa kinaangaza. Muki na Halidi walikuwa ndani yake. Macho yao yanatazama watu wawili waliokuwa kwenye kiti la nyumba kubwa ya kifahari. Walionekana kuagana kwa kumbato na mabusu motomoto. Nyuso zinatabasamu. Kila mmoja alikuwa akiufurahia muda uliotolewa na mwenzake kwa ajili ya jambo zito la siri. Ni siri ya kuvunja ahadi juu ya kitanda cha mwenye haki, tena wakiwa na amani, wakiamini hakuna anayejua. Lakini kitu pekee wasichojua, mwenye haki yake alikuwa akiwachunguza kila hatua. Hata kilichokuwa kinamaliziwa hapo kilikuwa kinaonekana mubashara kwenye macho yake. Utafanya nini? Muki alimuuliza Halidi huku anamgeuzia sura. Nifanye nini? Aliuliza mwanaume huyo. Muki mwenyewe akapigwa na butwaa. Ni kweli hujui cha kufanya? Halidi akashusha pumzi. Sura inatabasamu. Nusu ina viashiria vya kulibeba jambo hilo kwa uzito na nusu inachukulia kawaida. Akamtazama huyo rafiki yake wa siku nyingi. Unajua, ajali niliyopata miaka 5 iliyopita imeharibu nyonga zangu. Siwezi timiza agano la ndoa inavyohitajika. Wacha wao wanisaidie. Ndio hicho alichoongea. Muke kabaki na mshtuko. Pole sana, lakini hata kama una changamoto hiyo, mkeo hakustahili kukufanyia vile.
zaidi juu ya kitanda chako? Muki aliongea kama rafiki, kama mwanaume anayejua uchungu wa kusalitiwa. Ila Halidi, mzee yule wa makamu, alijibu, uso ukionyesha ni mtu aliyefanya maamuzi siku nyingi. Kumuuliza itakuwa na maana sija move kwenye situation. Mimi nilishachana naye. Kikubwa nawekeza nguvu kwenye biashara yangu. Pole sana rafiki. Usijali, nipo sawa. Muki alimtazama rafiki yake kwa jicho la huruma. Wakati huo mke wa Halidi, baada ya kuagana na mchepuko, alikuwa anarudi ndani. Ni baada ya kufunga geti. Gari ya kina Halidi ikasogea mpaka hapo getini. Baada mke wake kuwa ameingia ndani. Najaribu kujiuliza, mapenzi tu yape tafsiri gani? Muki alishika usukani wa gari aliuliza. Lakini Halidi alicheka. Hata tukiapa tafsiri, ukweli utabaki, penzi ni kama moyo. Kwa kila mtu lina tafsiri yake. Sentensi ikampa tafakari Muki. Lakini wakati huo Halidi alikuwa anatoa miwani yake kwenye mfuko, kwenye shati lake na kuvaa. Kisha kanyanyua gongo lake la chuma na kushuka kwenye gari. Akatoka kwa mwendo wake kuchechemea. Muki alikuwa anamtazama rafiki yake kwa jicho la huruma. Hakuondoa gari mpaka alipoona anazama getini. Upande wa ndani, Nora mke wa Halidi alikuwa anajimwagia maji bafuni. Nywele zake ndefu anazivuta na mkono. Maji vuguvugu ya bomba mvua yalikuwa yakipata nafasi ya kuteleza kwenye mwili wake mzuri wa kuvutia. Yanamwacha safi na kuondoa shombo ya Miki, mwanaume aliyetoka kugonoka naye muda mfupi uliopita. Na muda huo akiwa naoga, simu yake ilikuwa ameweka kwenye kishelfu cha ukutani. Anachati video call na mwanaume mwingine. Mimi niko nyumbani. Hofu yako tu. Aya, si umeona? Nipo kwenye bafu naoga. Mwanaume alimtazama mwanamke yule kwa jicho la tamaa. Maji pekee hayatoshi. Nataka nionyeshe mwili ili niamini kwa kweli kwa peke yako. Wewe. Haya, ona basi ulizike. Nora aliongea huku anainua simu yake juu na kutembeza video. Simu ikapitishwa haraka kwa sekunde chache, kisha karejeshwa ilipokuwa. Sasa ilikuwa kimuonyesha sura kama mwanzo. Umeamini? Mwanaume aliuliza yule mwanamke huku akichungulia kwenye simu. Ndio, nimeamini. Umejua sidanganyi. Zaidi nimejua mavazi yako hayaongopi, unavyopendeza. Hata ndani ni mzuri unavutia. Mwanaume yule aliongea huku akionyesha zaidi kapagawa. Damu imepanda kama kadondokewa na nguzo ya umeme. Muda huo mlango wa chumbani ulisikika ukifunguliwa. Hofu ya Nora ikaonekana videoni. Alikuwa akitazama upande wa mlangoni. Yaani kipi kitaendelea mdau? Usikose kwenye simulizi hii ya mapenzi visasi. Simulizi ya mapenzi na ya kutisha, ni kama horror na thriller. Niko hapa Dastan Kawili Story Killer kwa ajili ya kusimulia. Channel Stories za Dastan. Ukiingia YouTube search Stories za Dastan. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili uwe kwanza kupata taarifa. Basi nikutakia siku njema. Asante.